Jina Bwana libarikiwe. Amen. Namshukuru Mungu aliyetupa uhai. Siku ya leo tuweze kukutana kumwabudu yeye, kumshukuru yeye. Kusikia kutoka kwake na kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu apende. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Nachukua maandishi yako. Kwa Biblia yako. Ni siku ambayo nimebeba neno yako. Nimebeba mafanikio yako. Bwana Yesu apende. Amen. Ni siku ya kukumbuka. Kutukuzwa Mungu kwa wale ambao wamebatizwa leo. Kwa na mauti ya nani? Kristo na ufuko wake, kwamba kuanzia sasa tutakulika katika upya wa uzima. Bwana Yesu apewe. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele. Andika somo. Andika kichwa cha somo. Kichwa chetu cha somo ni kupambanua mwili wa Kristo. Kupambanua mwili wa Kristo. Mama somo wa Korintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 30. Ya karaka mbaratu umekimbia kidogo. Kwa Korintho wa kwanza sura ya 11 umeipata, soma kwanza mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Mstari wa 27 mpaka 31. Basi kila aulaye mkate huo, basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, au kukinywa kikombe cha Bwana isivyo stahili stahili. Note, kukinywa kikombe cha Bwana isivyo stahili, sio pasipo kustahili. Unanielewa? Asema anayekula ama kukinywa kikombe cha Bwana isivyo stahili, sio pasipo kustahili. Tuko pamoja? Amen. Anayekula isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya nani? Bwana. Ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa muuaji ama atakuwa mwizi wa damu ya Kristo na mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Lakini mtu hajihoji mwenyewe. Mtu ajihoji. Ajihoji mwenyewe. Na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu kabla ya kula mwili na kukinywa kikombe, kabla ya kula mkate na kukinywa kikombe, lazima afanyeje? Ajihoji mwenyewe. Lazima ujihoji, mwambie jirani yako, lazima ujihoji kwanza. Mwambie lazima ujihoji kwanza. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Yeye alaye ama anaye kunywa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi. Wengine ni wagonjwa na dhaifu. Wengine ni dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala. Wengine wamekufa.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu. Tusingehukumiwa. Bwana Yesu apesi. Kuna vitu viwili. Kuna kupambanua mwili na kujipambanua nafsi zetu. Bwana Yesu apesi. Kwa kabla mtu ajala mwili wa Kristo ama ajala mkate ambao sasa tunaita mwili wa Kristo na ajanywa damu ya Kristo, anatakiwa kupambanua kwanza mwili, alafu yeye mwenyewe ajipambanue nafsi yake. Bwana Yesu apesi. Kuna mambo mawili. Nasema na wewe, kuna mambo mawili. Kwanza kupambanua mwili, pili kujipambanua nafsi yako. Lazima ujipambanue nafsi yako na lazima upambanue mwili. Bwana Yesu apesi. Manake kama usipojipambanua nafsi yako katika huo mwili, na usipoupambanua huo mwili, utakuwa umejipatia hatia ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Bwana Yesu apesi. Utakuwa umekula isivyo sahihi, isivyo sahihi, kwa kuwa anayekula inavyostahili ni yule ambaye kabla ya kula na kunywa ameupambanua mwili na kuipambanua nafsi yake. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu apesi. Tunapozungumzia kwa habari ya mwili wa Kristo, tunapozungumzia kwa habari ya mwili wa Kristo ama unapotafuta kupambanua mwili wa Kristo ama unapotafuta kujipambanua katika mwili wa Kristo, lazima tujue ni kitu gani alichofanya Yesu Kristo kwenye maisha yetu kupitia kazi yake ya msalaba. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu apesi. Kwamba lazima tule tukiwa na ufahamu kabisa, lazima tuwe tukiwa na ufahamu kabisa ni nini alichofanya Yesu kupitia hiyo kazi ya msalaba, ni nini alichofanya Yesu Kristo kupitia mwili wake na kupitia damu yake. Bwana Yesu apesi. Mama, twende Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Soma kwanza mstari wa 15 mpaka wa 18. Wakorintho wa kwanza sura 10. Sura 15 hadi 18. Naam. Nasema kama na watu wenye akili. Na mimi najua kwamba una akili, ehe. Nifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, ehe. Yes. Si ushirika wa damu ya Kristo? Si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao. Na mkate ule tumegao. Si ushirika wa mwili wa Kristo? Si ushirika wa mwili wa Kristo. Kwa kuwa mkate ni mmoja. Kwa kuwa mkate ni mmoja. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Na sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Bwana Yesu apesi. Amen. Mkate, kikombe kikibarikicho ni ushirika wa nini? Ni ushirika wa nini? Wa damu ya Kristo. Ni ushirika wa damu ya Kristo. Kile kikombe tunacho kibariki ni ushirika wa damu ya Kristo. Na ule mkate tunaoomega ni ushirika wa mwili wa Kristo. Ushirika manake ni sehemu ya. Ukiwa mshirika wa damu ya Kristo, manake wewe ni sehemu ya ile damu. Na ukiwa mshirika wa mwili wa Kristo, manake wewe ni mshirika wa ule mwili. Ni sehemu ya ule mwili. Kama ni mshirika wa damu ya Kristo, wewe ni mshirika wa ile damu. Kwa nini ni mshirika? Kwa sababu ni hiyo damu iliyomwagika wewe ukapata huko. Uhai ulionao leo umetokana na ile damu. Bwana Yesu apesi. Ni mshirikaje kwa mwili wa Kristo? Kwa nini? Kwa sababu ni ule mwili uliomwaga damu wewe ukapata kuwa huru. Amen. Bwana Yesu apesi. Amen. Bwana Yesu apesi. Amen. Kwa hiyo uhai wako ulionao ni sehemu ama umetokana na ile damu iliyotoka katika ule mwili. Bwana Yesu apesi.
kwani mshirika ule mwili? Kwa sababu Yesu Kristo alichukua dhambi zako katika mwili wake juu ya mti, juu ya msalaba. Kwa mwili wa Kristo ndio uliotolewa, mimi na wewe tutapatikana. Yesu Kristo alitoa mwili wake, akamwaga damu yake, akapoteza uhai wake, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitendo cha kumwaga damu yake akapoteza uhai wake kwa sababu ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe ulihesabiwa katika mwili wake. Kwa uhai mpya ulionao leo hautokani na wewe, unatokana kazi yake ya msalaba ambayo haipo bila mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili wake na kwa damu yake alikupata wewe. Na kama amekupata wewe na mimi, sisi tu sehemu ya ule mwili. Sisi tu sehemu ya ile damu. Kwa sababu ni zao la ule mwili, ni zao la ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna jinsi ambavyo tunaweza kutenga uhai wetu na ule mwili wake. Naweza kutenga uhai wetu na ile damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema kwa kuwa mwili tunao mkate tunao umega ni mmoja, na sisi tunao shiti ule mkate ni wengi, basi tu mwili mmoja. Amen. Kwa nini? Kwa sababu tumetokana mwili mmoja, tumemega mwili mmoja, tumekula mwili mmoja, tunaishi kwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Adamu, kwa jasho lako utailima ardhi na itakuzalia nini? Matunda. Itakuzalia mazao baada ya kufanyaje? Kuilima. Kwa kulima ardhi ili ule matunda yanayotoka katika ile ardhi, mpaka utakapobimbia ardhi. Kwa kuwa wewe ni mavumbi, na mavumbi utafanyaje? Utaua. Manake alikuwa anamwambia wewe ulitoka kwenye udongo na unaishi kwa udongo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakula matunda. Matunda yanatoka wapi? Akila nini ugali, ugali unatoka kwa nini? Akila kunde, kunde zinatoka wapi? Atasema nitakunywa maziwa. Maziwa yanatokana na ng'ombe ama mbuzi? Mbuzi anakula nini? Yanatoka wapi? Kwa hiyo Adamu hakuwa na mbinu ya kukwepa, aishi pasipo udongo, pasipo ardhi. Akamwambia wewe ni mavumbi, na mavumbi utafanyaje? Utarudi. Kwa sababu ulitokana mavumbi na unaishi kwa mavumbi. Sisi tumetokana mwili wa Kristo, na uhai wetu uko katika huo mwili. Ndio maana Bwana Yesu akasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Uzima wetu uko katika chakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwili ni mmoja, na sisi tunashiriki mwili huo, tuko wote tunashiriki mwili huo, basi tu mwili mmoja. Na ndio maana ukikuta Wakristo wanavutana, wanasengenyana, wanabezana, ujue hawa hawajamjua na Kristo, hawajamjua Kristo. Biblia inasema amchukiae mke wake anachukia nini? Anauchukia mwili wake. Unanielewa? Anayemchukia mke wake anachukia mwili wake. Lakini si Mkristo anayemchukia Mkristo, ni zaidi ya Mkristo ya mume anayemchukia mke. Unanielewa? Mkristo anayemchukia Mkristo mwenzake ni mjinga ama ni mbaya zaidi kuliko mume anayemchukia mke wake. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe kama ni Wakristo tu mwili mmoja, unanielewa? Lakini sio uhai mmoja.
wa mke na mume sio uhai mmoja, lakini wa Kristo ni uhai mmoja. Wa Kristo ni uhai mmoja, kwa sababu uhai wake unatoka katika nani? Katika Kristo. Kwa ukimchukia Mkristo mwenzako unajichukia mwenyewe, na sio kumchukia mwili wako, unajichukia mwenyewe, kwa sababu hakuna Mkristo anaweza kufanikiwa bila Mkristo, na hakuna Mkristo anaweza kukamilika bila nani? Bila Mkristo. Si kama unanielewa? Na hii haijalishi wewe ni dhehebu gani, maadamu umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kitendo cha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ndicho kitendo kinachokufanya kwamba sasa umeamua kuishi kwa kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Wanaitwa pepo. Wale wote ambao wameamua kunufaika na kazi ya msalaba wa Yesu Kristo ndio hao ambao wameamua kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Tunaposhiriki hapa kanisani meza ya Bwana, tunakuwa tunaadhimisha. Unanielewa? Lakini kula kwenyewe kunakuja kwa imani pale unapoamua kumpa Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana au Mwokozi, awe mtawala wa maisha yako, unapoamua kuifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako, unapoamua kuishi kwa haki yake aliyokupatia kwa kazi ya msalaba, kwa mauti yake na ufufuko wake. Wanaita pesi. Hapo ndipo kula kwenyewe. Kwa sababu kama ukila mwili na damu, umekula mkate, umekula na kikombe au umekinywa kikombe, pasipo kulifanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Na ndio maana niandike kwamba utakuwa umepata hatia ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Utakuwa umekula hukumu yako. Kwa sababu hujaupambanua mwili na wewe hujajipambanua mwenyewe. Utakuwa umekula isivyo stahili, kwani haiwezi kukufaidia, kwa sababu yeye anayekula lazima ahakikishe kwamba katika kazi ya msalaba ama katika mwili ndiko dhambi zangu zilikobebwa, na katika hii damu ndiko nilikohesabiwa haki. Kwa hiyo anakula si ili ashibe, anakula ili kumwadhimisha Bwana, kumpa sifa, heshima na utukufu kwa kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Amen. Maana kwa kazi ya msalaba anapoipambanua, kazi ya msalaba ni kwa huo msalaba Mungu alimharibu nani? Ibilisi, ili akuache huru wewe ambaye maisha yako yote kwa hofu ya mauti ulikuwa katika hali ya utumwa. Kwa kula natangaza mauti ya Kristo, kwa kula namtukuza Bwana kwa kile alichofanya, na kwa kula namtobea shetani yule asipati tena. Manake unapotangaza mauti ya Kristo unamzodoa nani? Shetani. Na shetani kama akiwa jirani wakati wa kutangaza mauti ya Yesu Kristo, wakati wa kushiriki meza ya Bwana, wakati wa kumega mkate na kuinywa damu ya Kristo, shetani akiwa karibu lazima afunike uso, hawezi kuangalia, hawezi kutazama. Unanielewa? Na ndio maana hata wale watu wanaokula kama achana mapepo, unakuta mapepo yanatoka. Kwani kwa sababu kila alichofanya Yesu msalabani unapokitangaza lazima matokeo halisi yaonekane kwa maisha yako. Amen. Bwana Yesu apendi. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo tunapokula hatuli kushibisha matumbo. Wale wanapokula hatuli kushibisha roho. Lakini tunapokula tunamshangilia nani? Bwana. Tunamtukuza Bwana kwa kile alichofanya Kalvari. Tunaadhimisha Bwana Yesu apesifa. Tunafanya ukumbusho kwa kile alichofanya Kalvari. Bwana Yesu apesifa. Tunatangaza kwamba shetani sikia, alichofanya Kalvari Bwana Yesu ni hiki. Tazama alichofanya Kalvari. Naadhimisha alichofanya Kalvari. Natangaza alichofanya Kalvari. Alichotupatia kwa kazi ya msalaba tunacho. Alipotoa kwa kazi ya msalaba tumetoka. Bwana Yesu apesifa. Alipotenda katika kazi ya msalaba ndivyo tulivyo. Bwana Yesu apesifa. Ndio Bwana nibariki. Amen. Sio kula kama mkate ama kitumbua. Unanielewa? Unakula kwa kupambanua mwili. Ulifanya nini? Yeye mwenyewe, yaani Yesu Kristo, alichukua dhambi zetu katika mwili wake, ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya
taji na kwa kupigwa kwake. Hii hapa inawahusu kweli? Inawahusu? Sijui. Lakini watu ambao hii habari inawahusu, nyie mnaonekana kwamba mnazo nguvu za kushinda dhambi. Nyie mnazo nguvu za kujiokoa. Ndio tunapoonekana. Kwa sababu watu wanaomwona Yesu kama mwokozi, wanaojua alichofanya msalabani kwa ajili yao, hata kwa sababu. Tumeelewa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana niwaambie. Usione kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako kwamba ni kitu cha kawaida. Alifanya ambacho baba yako hawezi kufanya. Alifanya ambacho mama yako hawezi kufanya. Alifanya ambacho utajiri wako hauwezi kufanya. Alifanya kile ambacho fedha yako haiwezi kufanya. Alifanya ambacho mume wako hawezi kufanya. Alifanya ambacho elimu yako haiwezi kufanya. Alifanya kile ambacho hakuna anayeweza kufanya katika ulimwengu. Wafalme hawezi kufanya, watawala hawezi kufanya, marais hawezi kufanya. Hakuna anayeweza kufanya hicho ambacho anafanya. Hautaki kuona kazi ya mtaga kwamba ni kitu cha kawaida. Hautaki. Ukiona kazi ya msalaba ni kitu cha kawaida kwako, haiwezi kufanya. Kwa sababu mimi hapa siongei habari za Yesu Kristo tu, ila nakuonyesha jinsi Kristo alivyokufanya katika kazi ya msalaba, ili wewe upate kutembea katika uhuru ule ambao yeye alimpatia kwa ajili yako. Sina nielewa. Uweze kutembea katika uhalisia wa vile alivyokufanya, bila ndio kusudia. Uweze kunufaika na mauti yake na ufufuo wake. Ndio unachofanya hapa kwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, unaadhimisha. Biblia inasema unaadhimisha. Neno la Mungu linasema unaadhimisha. Unatangaza mauti yake na kutukuza ufufuko wake. Maana ukijua kwamba baada hiyo kazi ya msalaba, jinsi ulivyofanya katika kazi ya msalaba, shetani hana kitu kwako. Kwa hiyo kazi ya msalaba, shetani ametupwa nje ya maisha yako. Iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwa binti, iwe ni kwa wana, shetani ametupwa nje ya maisha yako. Hawezi kuingia chochote kilicho chako. Hana uhalali tena, hana uwezo tena, hana nguvu tena. Kama ukitambua kazi ya msalaba, hauwezi kuvutwa mashati na mizimu. Hauwezi kuvutwa kisigino na mizimu. Na wachawi na waganga na wawanga. Hauwezi. Hauwezi kuzuilia uhalisia wako ambao Bwana ameutabikia. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba hawawezi. Amen. Lazima wewe ujue kwamba hawawezi. Kwa nini hawawezi? Kwa sababu yeye kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu alimwambia Kaini, naisikia sauti ya damu ya nduguyu inalilia kutoka kwenye ardhi. Kumbe damu inanena. Na tumeambiwa katika Waebrania kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Bwana asifiwe. Na katika waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8 na 9 tumeambiwa kwamba damu ya Yesu, kwamba damu inanena, kwamba damu ni shahidi. Bwana Yesu apesi. Damu ni shahidi. Damu ya Yesu ni shahidi. Ni shahidi kwamba wewe kwa kazi ya msalaba umelipa gharama na udhaifu. Na kwa kazi ya msalaba na kwa chapa ya Roho Mtakatifu umepigwa chapa ya untouchable. Bwana Yesu apesi. Kwamba wewe ni mtu ambaye haugusiki na adui, haugusiki na mapepo, haugusiki na uchawi na uganga, haugusiki kwa sababu kazi ya Yesu ya msalaba inanena chako. Kwamba wewe ni mtu usiyejisikia, wewe ni mtu usiyeolewa, wewe ni mtu usiyejua, wewe ni mtu usiyekamatwa na nguvu kabisa. Maana yeye mwenyewe alikuwa kutoka cha nguvu kabisa.
kwanza akatuamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye katika yeye na msamaha yani msamaha na ukombozi yani msamaha wa dhambi kwa Yesu pekee na katika yetu na ukombozi na kama katika yetu na msamaha wa dhambi atukiriki ni watakatifu wasio na ila wasio na dosari kwa Yesu pekee mwambie kenya kwa mtikize mwambie na lindo na nguvu za Mungu. Shetani hana kitu kwangu. Na lindo na nguvu za Mungu. Mungu ni baba yangu. Mungu ni baba yangu. Mungu ni baba yangu. Shaidi, shaidi. Wakale ya mkala. Mungu ni baba. Shaidi. Kama shetani. Ameaminiwa. Kwenye maisha yangu. Ana kazi tena. Kwenye ndoa yangu. Kwenye biashara yangu. Kwenye uchumi wangu. Kwenye utambulisho wangu. Kazi ya mkala. Kwa jina ya Yesu. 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 Ametenda mema. Bwana Yesu. Ndio maana mimi na mtu. Ametenda mema. Bwana Yesu. Ndio maana mimi Kwa hivyo, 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 kwa hivyo
fedha au dhahabu mpaka kutoa katika mwenendo wako sio kwa sio kwa baba zako bali kwa damu ya thamani kama unaona kodoo asiye na asiye na wa yani ya Kristo kama kwa damu ya Kristo tumekombolewa kama kwa damu ya Kristo tumeitoa gharama kwa damu ya Kristo tumeitoa gharama kwa damu ya Kristo tumepata ukombozi ndio hiyo damu kitakubalika ndio hiyo kama kitakubalika kwa upate kwa damu ya Kristo Ujitambua katika nasaba ya baba yako
baba yako kuna mambo alishindwa. Unaelewa? Mama yako kuna mambo alishindwa. Yesu Kristo aliwahi kushindwa. Na atashindwa. Wanisapeti. Kwa hiyo lazima ujihesabu katika yeye. Lazima ujione katika yeye. Lazima uhakikishe kwamba unazaa kila kitu ambacho alikitandikia na kukusanya kwa ajili yako, unakifanya kiwe chako. Bwana asifiwe. Lazima ujitambue katika uhalisia wa vile alivyofanya na vile alivyo leo. Bwana asifiwe. Usimtambue Yesu kama mwanakondoo aliyeorithi. Unanielewa? Unanielewa? Usimtambue Yesu kama mtu aliye msalabani. Unanielewa? Unanielewa? Na ndio maana kubaa msalaba sio ishara kwamba umeokoka. Kubaa msalaba sio ishara kwamba unamjua Yesu. Kubaa msalaba sio ishara kwamba unampenda Yesu. Waleza pesima, waleza apesima. Ishara kwamba unampenda Yesu, ishara kwamba unamjua Yesu ni pale utakapoifanya nafsi yako nafsi yake kwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako, kujivunia matokeo ya msalaba. Waleza pesima. Utakapoamua kutembea katika udhihirisho wa utukufu wa kazi za msalaba, ataiona na taabu ya nafsi yake na kuridhika. Mapenzi ya Baba mbinguni yatatimia mkononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitazame katika yeye na kuhesabu mambo yako yote katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani nikwambie, Yesu Kristo hata udikaliba. Yesu Kristo hata kutana tena na shetani kwa ajili ya kurudia mpambano. Vita imekwisha. Mpambano ulishaisha. Kinanda. Mpambano ulishaisha na Yesu Kristo ametawaza kwa mshindi. Unanielewa? Na wewe katika yeye umetimilika katika yeye aliye kiti cha enzi na mamlaka. Na kwa sababu hiyo hakuna kupunguza. Unanielewa? Hakuna kupunguza. Hakuna ambaye anaweza akasema kwamba ungefaulu katika hili kwa sababu yeye ndio kufaulu kwako. Amen. Hapo kwenda kwa macho yako yawe katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Simaanishi yawe msalabani. Unanielewa? Macho yako yawe katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Sijasema yawe msalabani, kwa sababu Yesu hayuko msalabani leo. Unanielewa? Yesu ameshinda. Alikufa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafuka, akatukuzwa, yuko mkono wa Mungu Baba. Amepewa mamlaka mbinguni na duniani, ana mamlaka yote. Ameinuliwa juu kupita enzi yote, mamlaka yote, kila ukuu, kila usultani, yuko juu ya vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Umtazame huyu asiyeshindwa, yeye ambaye vyote viliumbwa kwa ajili yake na vyote viko kwa ajili yake na kwa njia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Umtazame yeye ambaye aliinuliwa juu sana ili apate kuvitenda vitu vyote. Vitu vyote vinamtii yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vitu vyote vinamtii yeye, basi hata hiyo kazi unayotafuta inamtii yeye. Basi hata hiyo biashara unayotafuta inamtii yeye. Hata huo mtaji unaotafuta unamtii yeye. Maana amevitenda vitu vyote baada ya kuinuliwa juu kupita mbingu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Kila kinachotamanika katika ulimwengu ambacho mimi nakitaka kimejazwa kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo yeye aliyejaza yote, yeye Kristo Yesu amejaza vitu vyote, na kama nitaka vitu vyote kwa jina la Yesu, vitu vyote ni vya kwangu, na mimi na Kristo, na Kristo ni wa Mungu. Kwa jina la Yesu mimi sio maomba tena, kwa kuwa nitakapo Kwa kila lugha, kwa kila jamaa, kwa kila mahali, kwa kila lugha, kwa kila
hizi kwa kila cheo kwa kila yote kwa maana na neno langu kwa Mungu watatawaliwa kwa neno langu kwa Mungu watatawaliwa kwa neno la Mungu wakubwa wenye taji wenye viwanja na meneja wakurugenzi watatenda kazi watatoa maamuzi kwa jina la Yesu. Sio unatoka hapa tena. Unaenda kwa mtu eti. Naomba ulipe mtaji. Hakuna kuomba mtaji. Hakuna mfalme mbaba. Kwa kazi ya mtaji tunataka kwa ufalme na kwani kwa Mungu wetu. Hakuna mfalme mbaba. Nenda kwa ndugu yako unajua ana pesa. Sio mtakatifu. Unasema naenda mimi tokeo la kazi ya msalaba kwa Yesu Kristo. Siwezi kuomba. Mimi ni mfalme. Siwezi kuomba. Kwa neno langu familia itatawaliwa. Unanielewa? Unaenda naambia nahitaji mtaji shingapi? Milioni 4. Sema naomba, ukisema naomba ushahidi. Kwa sababu anayeomba mawili apewe au akatali. Mwambie nahitaji mtaji, nipe mtaji shingapi? Milioni 4. Mimi nakwambia nenda kufanya kazi huo, lakini ukienda mbwembwe zako hanko na naomba unisaidie hakupi. Hakupi. Bwana umekataa zile kitu alizokufanya. Hekima yako iwezi kusaidia. Unanielewa? Hakuna mfano wa mbomba. Hakuna. Bwana ifapeni. Kwa hiyo wale ambao tumebatizwa leo, leo mtashiriki mitambo. Lakini lazima ujitambue katika sura ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, kwamba unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo unatangaza mauti yake hata haijapo. Unadeclare, unatangaza kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Unakiri alichofanya msalabani kwa ajili yako. Unasema hivi ndivyo alivyonifanya. Bwana Yesu apesifa. Bwana Yesu apesifa. Unasema hivi ndivyo alivyonifanya kwa kazi ya msalaba alimwaribu ibilisi na kuniweka huru. Hivi ndivyo alivyonifanya. Yeye mwenyewe japokuwa alikuwa tajiri aliishi maisha ya kimaskini, ilibidi niwe tajiri kwa umaskini wake. Hivi ndivyo alivyonifanya. Alichukua dhambi zangu katika mwili wake juu ya mti msaada, nikiwa kufu kwa mambo ya dhambi niwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake nilipokwa. Mimi niko huru kwa jina la Yesu. Sio mgonjwa, sina mafua, sina kipindupindu, sina nini, si vidonda vya tumbo, sijui ngiri, sina kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwa kupigwa kwake nilipokwa. Hata pigwa tena.